niliposimama ni katika mtaa wa Nasa wa Roysambu. Mtaa huu unajulikana kwa Nigeria na kwa kupeana mimba. Kuna kijana mmoja kwa jina Brayo. Amepatikana kuwa watoto wote katika mtaa huu wa Roysambu wanamfanana. Na tumekita kambi katika mtaa huu wa Roysambu kutamatisha kama haya ni ya kweli. Njoo nami sasa. Akipole. Brayo. Tumesikia unapeana mimba huku mbaya sana. Nasikia unatuanga mimba huku mbaya sana. Nasikia unapeana mimba huku vibaya sana. Ni kweli watoto wote wa hii mtaa wanakufanana. Watoto wa hii mtaa wote wanakufanana. Nifuata hivi sipo. Na cheki. Cheza chini nini mbaya na wewe? Ati watu wanasema wewe ni Mnigeria, ni kweli? Mimi napoga mjadala tu nini mbaya na wewe? Ni kweli wewe ni Mnigeria? Sasa mbona unakula bibi za watu? Wewe usinishauti hivyo. Unajua kusema hiyo mambo na ribia jina huko hivi. Sasa ukiniharibia jina alafu. Eh? Mimi mtu bwana. Jina lako sharibika. I'm only 22. Wewe unaweza itwa Brayo alafu jina yako iko imetengenezwa kweli? Jina ni jina. Tu mimi sina ubaya. Mimi kwani mtu akikupea unaweza kata. Wewe ni mkamba lakini unapiga watu maji. Si nini? Bora maji imekatika tu. Si vizuri. Si vizuri. Unajua kuna nifuata na yeye. Brayo si vizuri. Acha nikwambie aje. Mimi ni cameraman pia na mimi ni mwana reporter na bibi yangu pia umekula. Bibi hii sasa ni personal. Hii hata sifanye tena kwa kazi. Mimi naishi Roysambu. Umekula mpaka bibi yangu. Acha tuongee. Chiki bibi yako ni vile alikuwa fala, bibi yako ni cheese. Chiki mimi nakushoe hivi. Chill tu bonge. Energy Radio.